peke yake na ya viongozi wengine wengi na watu wengine wengi, tukapata ushindi 2013. Mimi nimekuja hapa kama mmoja ya wale watu walifaidika na mambo ya huyu mama wetu Mokami, kusema pole. Mimi naelewa ya kwamba bado tuko na mambo mengi ya hawa ndugu zetu Mau Mau, vile imetajwa hapa na viongozi wengi. Mbali na huyu mama wetu Mokami, tuko na wazee wengi, tuko na viongozi wengi, tuko na wale ambao wamebaki watu wa Mau Mau, tuko na watoto wao, na tuko na jukumu la kihistoria, na tuko na jukumu pia ya kuhakikisha ya kwamba kwa ile mchango wao kwa taifa letu liwe huru, ni lazima pia tuwarudishie mkono, pia na wao wafurahie kwamba walichangia sehemu kubwa na tuko na heshima na wao. Vile wameomba hawa ndugu zetu wa Mau Mau ya kwamba kwanza tuweke historia sahihi kwa yale mambo walifanya, ili watoto wetu na vizazi vijavyo wakuje kuelewa ya kwamba taifa hii ilikombolewa kwa watu kujitolea. Nataka niwaambie ndugu zetu hawa wa Mau Mau, vile mumeuliza ya kwamba kwanza historia iangaliwe vizuri, nataka niwaeleze ya kwamba museum ile mumeuliza hapa Nyandarua, tayari tumeweka milioni 50 ya kujenga hiyo museum, na waziri yuko hapa atakuwa kuandamana na nyinyi vile hiyo museum itajengwa. Vile vile pale Uhuru Gardens kule Nairobi, mnajua pia tuko na museum kubwa ya kukumbuka wale wote waliochangia katika historia ya taifa letu la Kenya. Pia na pale, mimi nataka niwaeleze ndugu zetu wa Mau Mau, tunawatarajia kuna sehemu kubwa pale Uhuru Gardens Nairobi ya watu wa Mau Mau, ili tuweke historia sahihi na kweli, na tuwakumbuke kwa mchango wenu katika taifa letu la Kenya.